Ajisa, unajaribu kuleta ishu yenye haikuwa kwangu, mm-hmm. unaileta saa kwangu. Yeah, juu, hiyo, mimi nilikuwa na hiyo, but niliamua kuituliza for the sake of our relationship. Sindio juna nijua juu, Mr. Incident moja, incident moja, yenye adis haikuwa nidele. Si moja. So, umeniona na mademu wangapi? Tumekaa watatu. Watani. Sisi kwa na complain na mtu mmoja. Obviously, labda ulichoka na mimi, kwa na utafuta mtu mwingine. So ya mtu mmoja sisi complain of which, naeza complain lakini sivi hili. Mm-hmm. Lakini tae, as in, ukisha kwa too much, Too much, aze. Sume follow majiji wengi IG. Mm-hmm. Na side, na social media zingine, sindio? Mm-hmm. Sumeko kiyona vile event zao zuran. Mm-hmm. Do you think au mademu wanakujanga kwao? Wanakoga mademu wake? Ama anakoga na waflatia? Kuflat. Huh? Kuflat. But surely, do you take me for other DJs? Mbona ukwe different? Mbona ukwe different? Simi, sambona nikwe kawa. Mbona usikwe kawa? Okay, kitu ya kwanza, yenye kwambia, mimi si kawa, I don't drink. I don't smoke. Si unajua? Isn't that enough for you? Mimi ufanya kila kitu nikiwa sober. Si labda ulianza? Wait, anzi, nini? Kwanza si eti ni process kubwa. Siwezi lewa mimi, si unajua? Tumekaa na wewe miaka mbili, unajua siwezi lewa. Sunajua, siwezi lewa, siwezi smoke anything. Situmie drug yoyote, sunajua. So, ukiwa sober, ndo unaweza kuflirt na hao wasichana. Wajua, okay, heri ungekuwa mlevi sasa, tungekuwa tunaelewa. No. I'm doing everything for you. Si flirt na watu. Yeah. Hivyo ndo utasema? Yeah, I'm doing everything for you. For real. Nilikuambia, I'm doing everything for you. Sanjo shida ni gani? Trust yangu ishaisha. Mbona ishe? Na hakuna venye naweza anza kubuild trust kutoka zero. Mimi nilikuambia tu, I chose to trust you. Sindio? Si nilikuambia nilichose kukutrust, but ukamua uni prove wrong. Sasa mimi nimefanya. Nimedo. Sasa kuniwekea insecurities mingi. Mbona mtu ananiwekea insecurities mingi kumaanisha ana maybe ananikompea na mtu mwingine. Kuna venye utakuwa DJ na ukose kuflat na wasichana. Hiyo ndio point yangu. Mbona uget? So wewe ndio unaweza kuwa masus na ukose kuflat na customer. Si ndio? Bebu kunishika kutoka hapa hadi hapa. Nasikia didi hapa kwa mguu. Na unaniambia unataka kumasaji mtu mgongo. Unamtoa tisho una masaji mgongo. Tena nadhani ni kila mtu ako na didi, si kila mtu. Okay. Si kila mtu. Yeah, si kila mtu. But one out of three. Ushaichukua simu yangu ukaona ka red flag ini, as in, ama nile napigiwa simu natoka. Ama ushaikuja kwa job, ukapata siuko hapo. Ushai happen? Actually, tukiwa tunadate nikuwa nakwambia na kama, sijaikuja unannounced. Sindio? Sana taa kusama after umeniambia ndo nilikuwa najipanga, venye utanipata hapo. Last Saturday nilikuja nikakukosa simu, nimekwambia. So, hiyo nilikuja na announced. Nilikuwa shopping. Kani sizi fanya shopping ya nyumba? Peke yangu, bila kukuambia. So, ulipewa off? Sato. Off unapewa golf Sunday. Vitu zako unafanya ka Sunday. Niliomba ruhusa. Sinasikia sasa. Ni wapi tumeandika ati shopping lazima ikuwe Sunday? Siti ni lazima ikuwe Sunday. Actually, ni routine yako. Mimi najua Sato ni venye vitu ziko cheap. Sato ni siku ya soko. Tumekuwa tuki date for 2 years, najua routine yako. Hadi mimi ukienda club nipate wewe, no, unajua
I'm up to something. Juicy fight kwa huko wewe no. So unajua nafaa kwa huko kutoka Thursday hadi Sunday. Si unajua? Mhm. Eh, so ukikuja ni kwa Sunday utasema what happened? Wila yuko hapa. Imagine nilikuja hadi kwa shop yako. Hadi sikugotea watu. Nikapata kumefungwa. Nikiuliza Ruth akaniambia hujaingia. Si ndio? Uh-huh. Zuri nilikuwa shopping. Hakuna place tumeandikia ni lazima Sunday ndo niko off. Kwani nadhani ama mimi ndo west shoki, si ndio? Tuliambia wafu unapewa Sunday pekee. Sikatai. Ndo nakuambia nikaomba ruhusa niende shopping. Mhm. Ama unadhani massage mtu hawezi choka? Eh, najua mtu uchoka. Mimi kusimama huko kwa DJ box mimi uchoka. Alafu. Yeah. But sasa uko kazi na kama umeelewana na boss mnafaa. Si bora naleta pesa zenye nafaa kuleta. Ama kuna time umeona tu pesa iko less?